kwanza bwana daktari Wilberforce Otich aweze kuona ya kwamba yeye ananyang'anywa kile kilicho chake. Kwa sababu natumai waziri angekuja hapa angeona state ya huu uwanja. Na kwa kutoficha uchi najua angeweza kufanya jambo ili uwanja uweze kuimarika kule ugenini, mahali ambapo hata sisi hatujui ni wapi. Kwa hivyo nataka kumwambia bwana chama, yeye ametusaliti, ajua kwamba ametusaliti, na sisi kama mashabiki tumekasirika and we are not part and parcel of that thing. Kwanza in fact mimi nimeamua na hii timu yangu yote nimewaambia wale wanataka kwenda Mamboleo waende kivyao. Lakini sisi kama mashabiki kule Mamboleo hatutaenda. Finali ilichezwa hapa hapa. Na tukawa na rais ambaye wakati huo alikuwa naibu wa rais. Akakuja kushuhudia hapa pamoja na aliyekuwa mwakilishi wodi wa eneo hili la Luanda Township bwana Atingo. So nashangaa na bado sijui na shirikisho na maswali ya kujibu. Na pia kama hao police bullets waliogopa kuja kupigiwa hapa Mumbwa, si hao hawatakuwa wa kwanza kumaliza ligi unbeaten toka hapa nchini, ambayo hasa hii ambayo inaendesha hii ligi ya kina dada ikiongozwa na huyu dada anaitwa Doreen, wasiendeshe Kenya Women Premier League kama their own private entity. Anguka kabisa. Hatujaona manufaa na matunda ya hii michuano. Hauwezi niambia ya kwamba unataka kutuletea mchuano ya kwamba ati itakuwa live. Hii shirikisho ilienda wapi kutafuta sponsor? Timu zetu zinahangaika. Wasichana hapa tumeona wakihangaika. Wengine wako wengine wanashindwa hata kuona their fixtures. Tuko na teams ambazo zimeenda chini, Trans Nzoia, timu kama Gaspo ambazo zimekosa fedha kabisa ambazo ziliwafanya waweze kurudi kuteremka chini. Hii Bunyore Stars ni mashabiki ambao wameishikilia kidogo. Diposa imefika mahali imefika. Kwa hivyo shirikisho la soka hapa nchini likoongozwa na ile jamaa anaitwa Nick Mwendo. Tafadhali tunawaomba ya kwamba mubadilishe jinsi ya kuendesha soka, ama kama hii kazi imewashinda mfungane virago mkwende nyumbani. Yote ambaye anatupata kwenye mitandao zetu, kumbuka kusubscribe, kushare na kucomment. Itakuwa jambo lako la maana sana. Mambo ni mengi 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 tena kabisa. Maybe tukimalizia tuko kuanzia kwa Otichilo mwenyewe gavana wako, inamaanisha umepelekea huyu gavana wa Kisumu revenue. Manake Anyang' Nyong'o sasa ndiye anaenda kusikia utamu wa Bunyore Starlets. Mpira iletwe hapa Mumbwa kwa sababu home match hosting team ni Bunyore Starlets. Kabisa. And I want to tell Nick Mwendwa, if running the federation has become very difficult to you my friend, just pack and go.